Kinara wa ODM Bwana Raila Odinga azuru mkoani Pwani akitangaza sera na azimio lake la kuwania kiti cha urais mwaka ujao. With any source of income will be getting from next year 6,000 shillings every month from the government coffers. Katika kaunti ya Mombasa, eneo bunge la Mvita, aliweza kutembelea familia zilizopoteza wapendwa wao katika ajali mbaya ya barabarani iliyotokea siku ya Jumamosi huko Mpeketoni, kaunti ya Lamu. Aliweza kutoa pole na kuwafariji waliogubikwa na biwi la simanzi. Mbunge wa Mvita Abdul Somad Sharif Nasri pamoja na viongozi wengine kutoka gatuzi la Mombasa waliongoza msafara huo wa kinara wa ODM kuanzia majengo, floringi na kisha baadaye walipanda usafiri wake kuelekea kaunti ya Kwale. Habari hizi na nyinginezo, songea karibu na ulimwengu wako kwa kuchagua kuitazama Fontech TV.